Kwingineko, watu wawili wamethibitishwa kufariki huku wengine watatu wakiokolewa baada ya shimo la choo walichokuwa wakichimba kuwaporomokea katika soko la Bushiri, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Anasimulia Brenda Owire. Wawili hao walikumbana na mauti yao baada ya kufunikwa na udongo walipokuwa wakichimba shimo la choo la serikali ya kaunti ya Kakamega sokoni humo, tukio lilodhibitishwa na chifu wa Busoso Kaskazini Wycliffe Kombo. Leo tumepata mkasa wa vijana wetu ambao walikuwa wanafanya kazi ya mkono katika kuchimba choo ambao tulikuwa tunajengewa na county government ya Kakamega. Kwa bahati mbaya mchanga uliporomoka na vijana wetu wawili wakaaga. Tumeweza kunusuru mmoja ambaye alitoka akiwa hai, tunashukuru Mungu. Choo tunaashiria kwamba ni mchanga ambao uliporomoka, kwa sababu mahali hapo tumekuwa wakitupa taka na hapo mwanzo kulikuwa na slaughter. So kuna uwezekano kwamba mchanga ulikuwa mdhaifu. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Wananchi wamejitolea kwa wingi na kwa roho safi, na pia timu ya county ya emergency kutoka Kakamega tumesaidiana. Wakazi wa soko la Bushiri wameilaumu serikali ya kaunti ya Kakamega kwa kutokagua eneo hilo kabla ya kuanza uchimbaji huo, wakidai kwa sehemu hiyo ina machimbo mengine ya vyoo vya zamani vya soko hilo. Walikuwa wanachimba choo ambayo tulitarajia labda ikisaidia watu wa Bushiri, lakini kwa bahati mbaya wamefariki. Lakini jambo la kwanza ambalo tungelipenda kuuliza kaunti yetu ya Kakamega, ni nini ambayo wanatufanyia hii? Kwa nini hawawezi kuja kupima mahali pa kuchimba choo? Jambo la kwanza, watume engineer athibitishe kwamba hiyo udongo iko wazi, watu waingie hapo ndani. Wanatuma watu, wanaleta vijana wetu wanakufia hapo ndani. Number 2, naomba kaunti yetu ya Kakamega ambayo inaongozwa na Barasa, tafadhali tuliomba kwamba muandike vijana ambao wanaweza rescue watu kutoka kwa udongo kama wamekwama ndani. Mtu atakwamaje kwa udongo na unaleta gari ya maji ya kupuliza moto? Tafadhali, mchezo kama hiyo hapa Bushiri tumekasirika nayo. Aidha, wanadai kwa kuzembea kwa serikali ya Kakamega kutoa msaada haraka kulipelekea maafa hayo. Corruption ndio inaongeza hizi tabu. Walikuwa wanajua kuna shimo. Sio shimo, mashimo. Machoza zamani ziko hapo. Na walijua, tuliongea jana juu ya hiyo macho. Hiyo ningeomba kuuliza serikali yetu, wakati vijana wetu wameingia katika shimo na tunapiga simu katika serikali wanatumanishia gari ya maji. So gari ya maji imekuja kusaidia nini mpaka sisi wenyewe tunasumbukana? Familia za wawili hawa walioaga wameitaka serikali ya kaunti kuwakumbuka wakati huu mgumu wa majonzi, ikizingatiwa kuwa hawana uwezo wa kifedha. Brenda Owire, West TV, kutoka Bushiri, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.